Kubwa mambo vipi? Bwana, usajili unaoona lakini unaoendelea hizi mzetu mbili hizi, eh? Usajili ni moto huku chuma, huku chuma, eh? Ah, bwana, yani msimu ujao, sipati picha. Unajua, mimi nimeangalia sana hizi timu mbili. Ndio. Hasa Yanga na Simba. Ndio. Kwa sababu msimu huu una majira haya mawili, sita. Kwa sababu watu wanasema ukianza msimu wa kwanza Mwakalebela anaweza kaungana na Zahera. Kaungana na nani? Zahera. Jobiso. Lakini sio Jobiso. Watu wanasema hili jambo tunaweza tukalifanya kwa kutumia akili nyingi sana. Wanachukua ndoo, wanaleta. Wanamchukua Mzamiru, wanampeleka. Lakini siku nyingine Mkude anasema mimi si Jobiso. Kwa sababu El Astorion amekataa. Watu wanabeba mapera, wanashangaa duniani kumejaa wenda wazimu. Kumejaa nini? Wenda wazimu. Vichaa ambao wana professional za degree kutoa majasho katika swala la news. Mimi nimeangalia mwisho wa siku, unajua Simba wana wazee hao? Wawili. Watatu. Wawa, Kagere na Onyango.